na ndimwire ciugo ici na ngũciaria na ũrũme mũingĩ mũno kuma ũmũthĩ tiganai na Uhuru Kenyatta the more mũramũmenereria noguo tũramwenda niulize swali moja kwa nini Raila afanye maandamano na jioni alale kwake Karen badala ya kulala kwa sel na ni nyinyi mko na nguvu gitumiki athuka ngeido na alale gwake niki ira kuro maga wa buru no tuge okuo hapo hivyo nimechini na Holy J. Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV, are you holy? Muthee Kiengei kana Reverend Ben auma gutungata kanithaini wake kuria bypass JCM arathire kanithaini wa AIPCA na ngikono ririkana wega AIPCA nikuo aumire atanahingura kanitha yake ya JCM koguo irari very historic nirita riake riake ri kuma ahingure kanitha yake gukoro agithika kanitha wa AIPCA na kurari igongona ria Thanksgiving ya Archbishop Wangobe. Na pale hivyo mambo mingi sana iliweza ku happen. Kurari na duwe gimono tronile ginya the governor of the city of the great city of Nairobi arare ko in attendance. Na kurari wana siyasa aige mono na Kiengei nerea araheiruwa kanyaga kuwaria. Arari rie no shaba mwige mono. Na arari rie mune ne wafururi orienewe William Samoei Ruto. Na the deputy president Rigathi Gachagua na oho badu arari ria ma MP aria marari kuu na message iria nene muno arari nayo ni ati thogora wa muturire wi iguru na there is action that needs to be taken mrori no nyada wa bebe onera video ino nigetha umenye kiria turaririria kwa sababu wanatuongeleshaga lakini sisi hatupatangi nafasi ya kuongelesha mimi nitawaambia ukweli kama mchungaji kwa sababu mimi niko na hawa watu kanisa langu liko na watu 1500 Mheshimiwa Kingara anajua. Na anajua katika kanisa letu tuko na the Lord's store. Mahali sisi weka chakula maskini wanakujia. Mheshimiwa Medho alikuwa hapo juzi. Mimi nataka kuambia ukweli vile hawa waezi waambia sio kuzuri. Aya matiki mwira ti kwega. Aduni ya hutu na aduni wote na marathina. No aya matiki tikira kumwira huko. No ni to di mudhijiri ngai no kumwira. Hawa watu wasiwaambie uongo na muende muambie rais ground teacher kwa sababu hawa watu wako na shida na shida ni moja kama kilicho mlichowaambia hamtatimiza na ndimwire ciugo ici na ngũciaria na ũrũme mũingĩ mũno kuma ũmũthĩ tiganai na Uhuru Kenyatta the more mũramũmenereria noguo tũramwenda umuthi ni nyu mwigitini kana mutiitikagia ni mwaingirire inywe tiganai nake rutai wira wanyu muteko mugweta ndirenda kuria kiuria njurie kiuria kimwe niulize swali moja kwa nini Raila afanye maandamano na jioni alale kwake Karen badala ya kulala kwa sel na ni nyinyi mko na nguvu gitumiki athuka ngeido na arare gwake niki na kuna sel lakini leo mheshimiwa Medho akifanya makosa kidogo analala kwa analala sel kwani yeye ako na nguvu gani ya kutuzuia kwenda kazi na kustuka gari zetu kama tumezipark Nairobi kama amefanya makosa na nyinyi ndio serikali simumkamate kwani mimi nikifanya makosa si nitakamatwa kayana hinyoriku Tigai gutide mugituiro horo wa Raila nyitai mwikire thiinie tondu no nyu muramuhe marua mama andamano Mwenye diye maoni makumegi uhra oyu ni dereti irari zile ato a lot of reactions todo ginturo nile ginya Korea eventine ya Sami K nogu arasho kerire si ugo oishi onoshi arasho kerire kuhu eventine ya Sami K na ara address dirikari na jiran nene muno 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 na arari diyoguo orire tuetere ide maadamano kuma Wednesday, Thursday, Friday na oho badu o muthenyo shio arara ya Sunday nturo nile nikurari more than 10 African presidents
presidents in the country, na specifically in Nairobi for the African Media African Union meeting Korea Nairobi. Na Ms. Jimoni yako kuhusu history ne direct ekoreto ekiaririo muno guku nedaine na pia tumeona ni mara ya kwanza pale hivyo tumeona Kiengei kumarilea ahigurire kanitha yake ni hede ni ritare ya bere kuona akiaria detoshia siasa no shaba mwigio guo na pale hivyo ameweza kuambia the ruling government matiganane na uhuru na gikoro Raila niwe urarehe bare no yothe aikio theinie na maisha mathie na bere mwere diwe maoni makumegi uhuro yu no comment kia wa video no utuire what you think about the story ya Kiengei Korea ore arariri ila shiegi ye thirikari ndio tuweze kujua what's up na your opinion.